yeyote apendaye uingia kama vile sokoni. Kongo yetu baba. Enyi wasomi na watawala na wanasiasa, mifanya nchi yetu Kongo imekuwa kama kiziwi asiye na masikio ya kusikia, imekuwa kipofu asiye ona, imekuwa kiwete asiye tembea. Kongo yaumiza mioyo. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanavisubiria kwa hamu kubwa sana ni kusubiria wimbo wa Kongo kipofu ambao unakwenda kutoka as soon as possible. Wimbo huu unaimbwa kwa ajili ya uhuru wa nchi ya Kongo. Lakini ukisoma title ya wimbo huu unaandikwa Kongo kipofu. Kongo kipofu. Sasa mimi nataka nikuambie kwamba mtusikiliza kupitia Masifa Entertainment kwamba wimbo huu umetangazwa ni utatoka mwaka huu na tariki ni tariki 30 mwezi wa 6, le 30 juin. Le 30 juin ndo wimbo unakwenda kutoka, na hiyo ni siku ambayo wakongomani au Kongo iliweza kupata uhuru. Na wimbo huu unaongelea kuhusu kupata uhuru wa Kongo na Kongo kuwa kipofu. Wewe ambao unasikiliza, na imani unataka kujua ni kwa nini ndugu ambaye au waimbaji ambao wameimba wimbo huu wameita wimbo huu kuwa Kongo kipofu. Mimi mtangazaji wa Masifa Entertainment ndo maana nimekukaribisha. Ingia kwenye YouTube. Ukishaingia kwenye YouTube au ukiangalia hapa chini ya video hii na kuwekea link ya YouTube, andika Dema. Ukiandika pale subscribe channel hiyo, uwe wa kwanza kusikiliza wimbo na kuwekea link ili uende mara moja kwenda kuangalia wimbo huo, au uwe wa kwanza kutizama kipindi itakwenda kutoka. Na kwa sababu wimbo unatoka, tukiangalia sasa hivi hadi siku ambayo wimbo unakwenda kutoka ni karibia kama siku 4 au siku 5 hivi, wimbo wa Kongo kipofu. Wao ukizunguzia kipofu, tunajua kama kipofu ni mtu ambaye haoni. Sasa wanakuambia Kongo haioni. Sasa wewe unataka kujua ni kitu gani ambacho wamekiimba au ni kitu gani wamekiimba kwenye wimbo huu? Mimi nataka nikuambie kwamba na mimi na wewe hatujui ni kitu gani wameimba. Kikubwa zaidi ni kwenda kwenye channel, kusubscribe channel ya Dedema, kisha kusubiria siku hiyo ya independence ya Kongo. Na sisi wote ambao tunataka kujua kitu gani ambacho wamekiimba, tupo tayari. So ni wakaribishi wote ambao wanatusikiliza kupitia Masifa Entertainment, tafadhali tuingie kwenye channel hiyo. Nitawekea link hapa, nawekea link ya wimbo huu ambao nakuambia coming soon, ili kipindi wimbo utakwenda kutoka huu wa kwanza, na sisi tutakwenda kufanyizia uchambuzi kuangalia ni kitu gani ambacho kimefanyika kizuri na ambacho haikufanyika kizuri. So Masifa tuko hapa kwa sababu ya kukuhabarisha na kukwambia yote ambayo itakuwa yanaendelea. Wewe unahisi wameimba nini kwenye wimbo huu? Naomba uniambie kwenye comment hapa chini, niambie unahisi wameimba kitu gani kwenye wimbo wa Kongo kipofu. Yeyote apendaye uingia kama vile sokoni. Kongo yetu baba. Enyi wasomi na watawala na wanasiasa, mifanya nchi yetu Kongo imekuwa kama kiziwi asiye na masikio ya kusikia, imekuwa kipofu asiye ona, imekuwa kiwete asiye tembea. Kongo yaumiza mioyo.